Next. Unajua tunaweza kusema hiyo counties. Hata wewe sport yes iko kwa line lakini hujui uhusiano gani wako na huko. Unajua sasa magavana wanaenda kwa sanitize kama vile Waiguru. Likimbia kwa baba. Na simu unafika kwa nani kwa Uhuru kwamba usiguse huyu. Sasa umekuwa sanitize. Na unajua sanitize lazima pesa ya county imeenda huko ndio inaumia. Huyu anaweza kukimbiza yake na atapona. Mimi songo kwa sababu nilikuwa amenyang'anywa na ile mtu ya jeshi. Kwa sehemu ya kasi huko hakukuwa na pesa ya kupeleka huko kwa sanitize ndio naumizwa kuhusu. Ene bunge lako nafikiria kwamba gavana amefanya kazi nzuri sana. Na mimi sijali nimesema tu nimesukumza hapa hivi. Ile kazi ambayo nimetaja hapa. Ile pesa ilifanya mabarabara ile ilifanya. Ni ile ilifanywa na wakati wa katema. Is now being addressed. Na kwa sababu tulikuwa nasikizana kama hii barabara watu wanakombana ya kutoka Raila Road. Shule ya ile basi hapa kubwa hii songi zipi za barabara nyingine. Tuliweka pesa ya kera Na naye county kakatu kaweka yao juu. Kwa sababu ana dapo la location. Kwa area moja, auditors wakija, watasema ni nini ambayo inafanyika. Unless waseme kwamba okay, KRA ifikishe mali, nini account ifikishe mali, imalizie ifike hapa hivi. Lakini the same road, hakuna mpaka, hakuna nini, that is dangerous. Ndio nasema hiyo, lazima tuangalie kabisa.